Kwakya Malile. Malile. Yuki lagi oduma mama baba ega mande wene betete nicho kiva nicho kiu na mama kila me uya nicho chime wegada me ukia inyo mwewa malile toni ujida maembita project ae project yo project ni na mwe ya nye mwede ata ya Jessica yuonga mawada ni mundu no yuda we nabitha mbe wake ni kuleo mana kwa huu anduwa amu ikale mwisi nundu nye ni sindana na Jessica ndi usindana na mo wewe yuya waku niyo mwikati uo wateveze Jessica kutuika MP nundu anduwa sume kuhulia ndimuno umwe namba itano ulongia namba ziana namba ina ulongia namba itatu yu namba ili ni Jessica maleni watu ongwe utafi ulongia namba itatu yu namba ili ni Jessica maleni watu ongwe utafiti ulone kiwe utafiti ulone kiwe ni kindukitwa media council of Kenya utafiti ulone kiwe ni county government ya makweni utafiti ulone kiwe ni national government administration ulone kiwe ni NIS ulone kiwe ni Azimio maleni watu ongwe tie na nutu ongwe na mati meba hata mono inye ni mwombe wende ni mwanda ni vimbungeni ngamutete waya wa stima wezilete baola wa usi yanzo ni mwezi nesana pahili na kwe watu atra ya mundu mbunge ni utuwa na usi ya speaker medho aka mwa Mr. Speaker sir my people are suffering because of the electric fence which is near their homes mwa kizungu chuki inanzika hende kizawa kana kite zawa kuhumbe ni mbunge ni nezawa heda nezawa nongu no thumbs up nga manda nezawa ee namna hiyo kana te uende kauni bazio kana te bazio Jini newa maazi ya demokamene, doko na e, ae.